Ati puff, puff, passive ndo vijana wa campus wana lose cash. Deep dots kwa shallow cups za bia wana roll shada ndefu kuliko life zao. The inside of their chest is darker, darker like their future. Tuma rescue team supplies imekwisha. Na soup wa lies inatisha. See come storyteller. I don't know what to fear most. The generation right behind us ama the future to come. Greed kwa society imekuwa too much. Unga kwa granary imekuwa too rare to touch. It's always below 2 MB hata unweza punch. You're fooled by what they say on every stage. Every Sunday, on every track, after half a decade. Ujai stop kujuliza how comes kila item kwa jumi na kuanga on offer. Manifesto za stima na maji zina brainwash akili zetu daily. When will you ever learn that trailers are only there to hype the movie? You uplift them then they become the gas that never return the hoodie. Karao na disclaimers, I don't drink and drive. Kumbe kwao hiyo ni bia, shara. Kura inakuja before bursary. Leaders illiterate na English ya nursery. Pasta na sadaka sini insert kwa Calvary. No need for 5 years experience, just to know people in hierarchy. Sota, bonga, kanyo. Sota, iba, kula, pigwa. Sota, simama, kura, iba. Tuzo, pewa. Rent scheme ya haki, street life kwa chokora, charity za kuevade tax, na bargaining chip ya tenda za DEO. Si, so kwa streets kati ya waandamanaji na waliotupaka mafuta ya miadi. Kuchuja upcoming cause main act amefika ni utiaji. Kama kriteria ya kuchagua wasanii ni kipaji, mbona tupatiwe airplay kwa media alafu kwa game ya mshahara tuchezwe? As long as niko na pen sitawahi lala, lazima tuetoe rangi ya mafala. Ah, hypocrites huku sengenya after call. Awa hitasu celebrate after umefall. Ama demuto wa ball. Justice kwa peace nitaandika, if we don't who will. Kasket ya greed ifukuliwe alizikwa bila will. Blows kwa government, sika storyteller miuku wa kimoja na punchlines kama Matiangi na vitisho. Juzi alikuja dago kuchoma betting boxes. Lakini hiyo movie ilikuwa pointless. Cause hiyo jivu ilikuwa coinless.